Faisal Salum yupo na Aziz Ki na Aish Manula akijaribu kuweka ulinzi wake vyema. Goalkeeper Aish Manula kwenye lango. Stephan Aziz Ki ni mzuri pia kupiga free kick hizi. Stephan Aziz Ki ini free kick ya kigaidi sasa. Free kick aina mbamba. Wakati anasema aina mbamba, Aish Manula yeye analia bonge la bao linafungwa hapa. Moja kati ya free kick bora kabisa alichowahi kufungwa na penalty Morrison akiwa Yanga katika eneo linalofanana na hilo. Leo ni Stephan Aziz Ki. Wananchi wanachangamka kweli kweli. Wananchi wanafurahi wakisawazisha bao kwa utata kweli kweli. Huu ni ukatili amefanya Stephan Aziz Ki. Aish Manula angefika pale kwa namna gani? Tazama hii James Samuel, utata, utata, bao halina mbambamba. Wow! Aziz Ki, nyota kutoka Wagadugu Burkina Faso, amekuwa akimtesa